Kragere gaki. Wacha tokule tulikuwa na shita kitamba. Wacha tukule sahiga. Mondo binto byango rasaka saka byange. Na chero na riche konda chire gaki. Sasa abantu bakisi mondo binto pi, mondo binto byango rasaka saka byange. Ngo. Meje matwa ruwara tukaturagere. Twaruwara tukaturagere gaki. Wacha tokule. Kwa sababu tulikuwa na shita kitamba sasa. Tumepitia mashita mingi lakini Mungu ametuanga ametua. Lakini batimeto ba STA ba kishi kanisa la STA gaki. Mtu unapatia conditions bibi yako, oh, apike chai, asiweke majani, asiweke sukari, asiweke masikwa, yeah? Na uwaje maji yachemuke, uwaje maji yachemuke na usiweke maji ya dispenser. Sijui oh. Aende kwa tuka waleta magati ya brani na usipake buru pandika kisi sasa simuwache mchezo na muwache kupatia pipi conditions gaki kai.